mtazamaji unaendelea kutufuatilia hivi sasa, lakini wewe ambaye ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni ulimwengu wa Kiislamu. Na leo ndani ya nukta katika historia tutatizama kuhama kwa mara ya pili kuelekea Uhabeshi au Ethiopia sasa hivi. Tunafahamu kwamba au nikumbushe tu katika kipindi kilichopita katika mwaka wa 7 ambapo ndio tuliishia mara ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekwa jangwani au ndo kama katika karantini, na pakawa haparuhusiwi mtu yeyote kuweza kufanya naye biashara ule ukoo wa kikeni kwake na kiumeni kwake, wala hawezi kuoleana na kuhusiana kwa namna yoyote ile mpaka tu watakapomsalimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wamuue. Hapo sasa ndio inawezekana wao kutolewa katika jangwa. Kwa alipoweka katika hali kama hiyo, basi akawaamrisha maswahaba zake wakati ule ili wasiendelee kuteseka katika mji wa Maka, wahamie waelekee Uhabeshi au Ethiopia. Kwa hivyo wakati huo sasa wakahama jopo kubwa sana au kundi kubwa la watu, ambapo rekodi inasema wanaume takriban 73 na wanawake 11 akiwemo Jaafar ibn Abi Talib, huyu ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wakatoka, wakati wanaendelea na safari, walipopita Yemen wakakutana na Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyu, pamoja na watoto wa ammi zake. Basi akaja akaambatana nao, watoto wa ammi yake, akaambatana nao pamoja na wale watu kutoka Maka kwenda mpaka katika mji wa Ethiopia, kwenda kutaka nusra na hifadhi kwa mfalme ambaye aliaminika kwamba ni mtu mwenye kusoma vitabu, mtu mwenye imani ya sawasawa na mwenye hofu ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakajua moja kwa moja kwamba hapa tutapata salama yetu sisi na kuendelea kusoma, kuendelea kuendeleza dini yetu bila ya shaka yoyote na kuwa na uvunjifu wa amani. Baada ya hapo, Makoreshi walipoona na kupata taarifa kwamba watu wameenda Ethiopia, sehemu ambapo sisi tuna uhusiano napo au tuna mahusiano mazuri ya biashara na watu, wanaweza kututilia dosari au wakatuzuilia sisi katika maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo ni vyema tuwatume watu waende kutia fitna kule, ili hao watu waondoshwe ambao wameenda kule Ethiopia. Kwa hivyo wakatuma watu wawili, Amr ibn al-As na Umar ibn al-Walid. Wawili hawa ndio wakatumwa na zawadi, wameenda ili wamtamanishe au wamdhalilishe mfalme wa Ethiopia aweze kuwaachia wale Waislamu waliokwenda kutaka hifadhi katika ule mji wa Ethiopia. Lakini pamoja na kufanya juhudi zote hizo, ombi lao halikukubaliwa. Kwa namna gani? Insha Allah katika kipindi kijacho tutatizama ili kuwaje, sera zao zilikuwaje mpaka mfalme Najashi akasema kwamba bora hao Waislamu nibaki nao kuliko nyie mnipe hizo mali zenu au hata mnipe milima ya dhahabu. Sitaweza kuikubali isipokuwa watu hawa niachieni wabaki hapa kwangu. Kwa hiyo insha Allah katika kipindi kijacho tutatizama mwendelezo au mfululizo wa story hii. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho kipindi chetu kwa leo.